hamjambo nyote tunafurahi sana kwamba hatimaye hatimaye baada ya timu kushughulika kwa takriban mwaka mmoja sasa kuweka pamoja kila kitu kinachohitajika ili kuanzisha kituo kitu cha ignite culture tuna fahari kubwa sana kwamba sisi ndio washirika watekelezaji wa mradi huu yani sisi timu kutoka Ever fund kwa ushirikiano na baraza la uingereza kenya na ufadhili wa kifedha kutoka umoja wa ulaya na msaada zaidi kutoka kwa jumuiya ya mataifa ya acp ili kutoa ruzuku ya hadi euro l ili kuimarisha tasnia za ubunifu na utamaduni katika mataifa 14 ya afrika mashariki ni wakati bora kwetu kama Ignite culture na ningependa tuanzie pale kwenye ukurasa wa Fund, ambapo utapata kiungo hapo utaweza kujisomea uh, kuhusu utangulizi wote soma wote hapa kuna masharti ustahiki wa kupokea ruzuku utaratibu wa kuwasilisha ombi ukibofya kwenye utangulizi kwa mfano itajitaniwa kisha upate maelezo yote hapo ukibonyeza kwenye ustahiki itakuelekeza pale chini na mambo haya yote yameelezwa vizuri zaidi kwa hivyo chukua muda wako yasome yote polepole pole, pole, kisha uweze kuyaelewa tarehe ya mwisho ya kutuma maombi ya kupewa fedha itakuwa septemba 15 2021 saa 5 na dakika 59 usiku kwa hiyo bado kuna muda mrefu wa kusoma kila kitu na kujielewesha kisha uweze kuamua iwapo unataka kutuma maombi peke yake ama kwenye kundi kwa hiyo usiharakishe chukua muda wako na kutosha kusoma na kujifahamisha kila kitu baada ya kumaliza kutuma maombi utapokea ujumbe kuthibitisha kwamba maombi yako yamefika kisha shughuli ya kuwatathmini waliotuma maombi na itaanza uh, moja kwa moja ninataka kuongea kuhusu hili jambo kidogo kabla ya kuendelea na fomu hapa chini kwenye ukurasa utaona vipakuaji uh, kuna maswali yanayoulizwa kila mara yatakuwa yakisasishwa kila wakati kadri yanavyoingia. Kwa hivyo ukibonyeza hapa sehemu ya maswali yanayoulizwa kila mara, itafunguka kivyake kama faili ya PDF ambapo utapata maswali ya kila aina kama vile ninaweza kutuma maombi vipi au fadhili? Uh, je, aina na ma au mahali niliko biashara yangu inafaa kwa ufadhili? Yaani maswali hayote yashajiwa. Ufadhili huu upo kwa muda gani? Biashara yangu inapaswa kuwa na miaka mingapi ili nikubaliwe kunipa pesa katika genetic culture? ninaweza kuomba pesa kiasi gani ntajuaje kama yangu liyotuma amefaulu ni nini maana ya mefaulu, kutuma maombi kama kundi ya mashirika ikiwa tunaomba kundi kama, pesa kama kundi kiwango gani tunachoweza kuomba Maswali hayo Hapa pia kuna maelekezo maalum ya jinsi ya kutuma maombi na kama ilivyosema yapitie kwa muda wako binafsi ili ujieleweshe kama ilivyosema tunafunga septemba 15 2021 saa 22 dakika 59 usiku saa za afrika mashariki kwa hivyo yapitia pole pole. na tena timu ya Ignite Culture daima inapatikana haswa timu ya mawasiliano inashughulikia mitandao ya kijamii tupo kwenye Facebook, Twitter, Instagram. basi ikiwa una maswali yoyote basi uweza tu kutumia maswali kwenye sehemu ya maoni na hata vikashani na tutafurahia kuyashughulikia. Pia tuna barua pepe baruaepe Uh, wasiliana nasi ikiwa una jambo linalokutatiza pia kuna uh, katika kiswahili na kifaransa na tumejaribu kutafsiri maelezo haya katika lugha nyingi iwezekanavyo tueleweke vyema katika mataifa 14 tunapoendelea kupanua uwepo wetu uh, baraza la uingereza pia limeahidi kutusaidia kufanikisha hayo yote bila shaka mtaendelea kuona lugha zaidi na maelezo zaidi tunaposonga mbele ningependa kusema pia kwamba kwenye, bara, kwenye ukurasa wa baraza la uingereza ukisakura kwenye google british council Ignite culture utaona afrika mashariki utaona kiungo kitakachokuelekeza hapa ni habari zile zile kwa hiyo usiogope utaona kwamba kuna sehemu ya ustahiki na kuna maelezo, maelezo sawa na yale tulionayo pia kuna kiungo cha mchakato wa kutuma maombi sawa na maelezo tuliyokupa kwa hivyo usiwe na shaka kwamba huenda ukapata habari tofauti na ile tuliokupa pia tuna vipakuaji ambavyo vinafafanua baadhi ya silahi kwa mfano ukitaka kujua maana za maneno yaliyo kwenye programu utapata hapa maneno kama vile value chain, apparel, fashion, hafla za muziki na kitamaduni kwa hivyo kuwa huru kujielewesha maana za istilahi mbalimbali mbali kwa kuingia katika kiungo hicho mambo kama jina masuala kama uh, jina la kampuni kipindi cha kuhudumu mfanyakazi wa kudumu nambari ya kibinafsi nambari ya kibinafsi ya cheti kiwango cha ruzuku na kadhalika uh, kuna maana za istilahi hizi zimeshafafanuliwa hapa kwa hivyo kuwa huru kupakua upendavyo ili iwe rahisi fanya marejeleo basi twende moja kwa moja kwenye utaratibu wa kutuma maombi ukibonyeza kwenye tuma maombi sasa kiungo kitakupeleka kwenye ukurasa ambapo utaona utangulizi kama sehemu ya kwanza soma utangulizi huo hivi hapa ni viungo vya kutuma maombi ambavyo tungependa kusambazia watu kwenye facebook uh, twitter uh, linkedin ama pia kwenye barua pepe hiki hapa kiungo cha fuatilia viwasilishwa ambacho unaweza kukibofya ikiwa unataka kufuatilia kuna sehemu hii ndogo inayovutia jambo bora la kuvutia ni kwamba kuna sehemu ndogo inayovutia ualishi ambapo unaweza kualika washirika na nitaeleza jinsi ya kutumia kiungo hicho baada ya kidogo baada ya kuongea kuhusu jinsi ya kuingia basi kuna sehemu ya utangulizi hapa ambayo ninawasihi msome mtaweza kujifahamisha kuhusu mchakato wa kutuma maombi ya fedha kwa hatua tano utaangalia pia sehemu uh, ya ustahiki sehemu ya maelezo anayokuhusu kujua mengi kuhusu biashara mahitaji yako kuhusiana na maombi uliotuma kisha kupakia zitajika. Stakabadhi hizo zitajika ni maelezo kuhusu kampuni historia ya mradi wa biashara yako bajeti ya mradi wako kwa hivyo kuna vitini vyastakabadhi hizo hapo juu vinavyoweza kusaidia kujaza vitini hivyo vinaweza kupakuliwa hapa tunaweza kuviangalia ukibofya hapo utaelekezwa kwenye Google Drive, uh, kwenye kufungua ambapo unaweza kupakua tu maelezo haya haraka sana ukibofya hapa kwa mfano kwenye kitini cha bajeti ya kifedha ya Ignite utaelekezwa uh, uh, jinsi ya kujaza fomu ya bajeti kuna kitufe cha miongozo ya bajeti na kingine cha kitini cha bajeti kwa hivyo utaweza kujaza fomu hiyo kwa urahisi na kuna mfano hapa kwa hivyo ipakue na uijaze mwenyewe tu kwa sababu ni ya kuangalia tu unaweza kupakua na kujijazia binafsi kisha uipakia ukimaliza uh, ukirudi hapa pia utaona maelezo kuhusu kampuni tunakuuliza unaweza kuuza ma maelezo kuhusu kampuni tunakuuliza maswali maalum na tunakupa kiwango cha hadi maneno 300 unapaswa tafadhali unapaswa kuzingatia hilo ukitaka mfano kujua maana ya organogram unaweza kubonyeza kwenye neno hilo na kisha utapata maelezo tosha kulihusu pia kuna sehemu ya historia ya mradi unaopania kustawisha. ukibofi hapo utaona maana kadhaa kuna kit kitini kitakuongoza katika kujua uzoefu wa mwenye kutuma maombi alipokuwa akisimamia mradi mmoja hadi mitatu kuhusiana na mradi anaolenga kuendeleza kwa hiyo tunakueleza kuhusu kiwango cha idadi ya maneno na aina ya mradi uliotekelezwa na jinsi ilivyokufaidi hivyo ni vimbatishi vitatu muhimu unavyopaswa kujaza wakati wa kutuma maombi utachagua upendavyo kufanya kuna wale wanaopenda kujaza fomu hizo kwa kuzipakua kutoka kwa viungo na wengine wanaopendelea kujaza zikiwa wazi tu nitaeleza kwa wazi ninachomaanisha baada ya muda mchache unapaswa pia kuonyesha rekodi zako za kifedha bila shaka hatuwezi kukupa kitini cha hilo utajiandalia mwenyewe sisi tutakupa wakati wa kati ya januari moja mwaka 2018 na juni 2021 unakaribishwa kualika washirika wako wa kusaidia kukamilisha mawasilisho yako unaweza kubonyeza hapa ili uweze kujifunza mengi nafikiri kile ningependa kusema kabla ya kujaza fomu ni kwamba unapaswa kuwa umejisajili ili kuwasilisha fomu yako na hebu ni kuonyesha jinsi ya kufanya hivyo hebu nijiondoe kisha niingie ili uone ikiwa unaingia kwenye mtandao huo utaulizwa ikiwa wewe ni mgeni kisha itakuhitaji ujisajili kwanza ama unaweza kuingia moja kwa moja ikiwa una kaunti nami nilikuwa na akaunti kwa hiyo naweza kuingia moja kwa moja kwa kuweka neno la siri unahitaji kuunda akaunti itakayokusaidia kuwasilisha maombi yako yule anayetuma maombi ya ruzuku ndiye anayepaswa kufuatilia kila kitu kwa hivyo unaweza kubonyeza hapa tuma maombi ili kuendelea njia bora ya kujaza fomu hii. hii ni kupitia kila sehemu na ukumbuke kwamba inakuongoza kushughulikia hatua hizi tano kama tulivyojadili awali jambo la kwanza ni kuwaalika washirika waje wajaze waje fomu ukibofya washirika utaona kwamba nimeshaalika mmoja wa shirika ambaye ni george ili yajiunge nami unaweza kuona kwamba george hajajiunga nami huyu na huyu ni mimi ningependa kuongeza mshirika mwingine ningeongeza tu kwa mfano ikiwa ningetaka kumjumuisha mfanyakazi mwenzangu msimamizi ningeandika tu barua pepe yake kisha nimjumuishe moja kwa moja ikisha nitarejea kwa kitufe cha mshirika mwingine na ni bofye na utaweza kuona kwamba george na msimamizi bado hawajajumuishwa kwa hiyo ukitaka kurejea kwa fomu yenyewe utabofya tu hapa kisha utarudishwa hapo hebu tupitie kila hatua ya fomu hii ya maombi Uh, kuna kiga, kika, kikaguzi cha ustahiki kuna kunasa kwa maelezo yakusiliana nawe kuna kujua mengi kuhusu shirika lako kuna kujua mengi kuhusu mahitaji kupakia stakabadhi na kadhalika kumbuka kwamba unapopakia stakabadhi za kuthibitisha maelezo yanayokuhusu kuna vitini vya hayo yote na tulivijadili awali na kuna kitu kingine cha ziada ambacho unapaswa pia kupakia ni kurekodi ni rekodi za kifedha za muda huu. kuna wale ambao wangependa wa kufanya hivi kabla wengine wakiendelea na shughuli ya utumaji maombi kwa hivyo fanya upendavyo ni vizuri kwamba kitengo hiki kinakuruhusu kutuma maombi kwa njia mwafaka zaidi kwako na unaweza kurejea wakati utakao sasa wakati wiki ijayo na kadhalika uh, hii ni kwako kuweza kuteua unavyotaka hapa ni mahali pa wewe kuchagua na kwa mfano Uh, mimi nimesajiliwa madagaskar hii ndio nitakayochagua nitachagua pia mahali ambapo mradi wangu utatekelezwa labda unatekelezwa madagasar ushelisheli Mauritius hizo ni nchi tatu shirika langu limedumu kwa miaka mingapi kumbuka kwamba maelezo hayo yaliyo chini ya maswali unahitaji kuyafafanua kuwa ufadhili wa kifedha unaelekezwa kwa waliotuma maombi pekee waliojisajili mwaka elfu, 2018, kabla au kabla yake kwa maana kwamba shirika lako linapaswa kuwa limehudumu kwa kipindi cha angalau miaka miwili au zaidi kwa hivyo ukiweka moja tutajua kwamba hustahiki tumekuwa tukiambia mashirika madogo yaliyosajiliwa mwaka 2019 ama 2020 kwamba yanaweza kuzungumza na mashirika mengine yaliyosajiliwa mwaka wa 2018 ama kabla ili yaweze kutuma maombi kama watumaji ombi wakuu kisha wa madogo hayo yaungane nayo kama washirika kwa hivyo usiogope unaweza kuwasilisha maombi lakini kwa njia tofauti Nyaka ya kuhudumu hapa tuseme labda nimehudumu kwa miaka minne na kwamba, na kwamba nimesajiliwa kama mmiliki wa pekee wa biashara yangu kuhusu lengo kuu la mradi wako utasoma haya yote uone ni gani naywiana zaidi na kile unachotaka kufanya ukipata kwamba inaweana na kadhaa basi chagua tu ile inayoweana na mahitaji ya mradi wako kwa mfano nina haja ya kufunza vijana maarifa na uwezo wa kuingia kwenye tasnia ya ubunifu na utamaduni kwa hivyo na bofia tu, tu hii hapa ikiwa nilichagua hii basi utapata kwamba itakuwa na visehemu vid, vingine vidogo ilhali nyingine hazina visehemu hivyo vidogo basi tunaingia katika sehemu kuu tunayolenga zaidi na kwangu mimi shirika langu ninalowazia ni linashughulika na upigaji picha na ninataka kuwapa vijana maarifa kuhusu upigaji picha kwa hivyo nitateua sehemu hii ya sanaa kwa sababu kuna kitengo cha upigaji picha kama ni kitu kingine basi kuna mambo mengine mengi hapa kama michezo ya kompyuta uhalisia mazingaombwe kuna sehemu ya vitabu na wanahabari ambapo utapata vit vitabu vya kielektroniki machapisho mbalimbali mbali, maktaba ya kawaida na mtandaoni maonyesho wa vitabu pia kuna sehemu za turadhi za kitamaduni yakiasili ambapo utapata makavazi maeneo ya kiakolojia na historia watu kufanya kazi katika sehemu za vyakula na lishe vipodozi na urembo kuna sehemu mbalimbali mbali, hapa unazoweza kuteua kuna kitengo cha mila na desturi lugha matendo ya kijamii sanaa tendaji maonyesho na hafla kwa hivyo utachagua hapa eneo kuu unalotaka kuzamia katika utafiti wetu tuligundua kwamba watu wengi katika tasnia za ubunifu na utamaduni wanafanya kazi katika nyanja mbalimbali mbali. basi labda ungependa kujibu kwamba je unashiriki katika tasnia nyingineo ya ubunifu na utamaduni nimebofya hapa kwa hivyo nisingependa kuibofya tena basi iwapo nilishiriki katika jambo jingine tofauti kama vile upigaji picha ninajihusisha kwenye elimu ya ubunifu na Hakika hili ndilo kwamba utahitajika kuchagua yote kwa mfano ikiwa unashughulikia munda msingi wa kitamaduni ama huduma za usanifu na ubunifu kwakuwa labda mimi nimpiga picha ninafanya kazi hapa ikiwa mimi ni muhifadhi wa kistoria, mila matendo ya kijamii vyakula nalisha, nitabofia hapa inategemea unafanya nini kwa sasa hii ni sehemu inayovutia zaidi kabisa kwa hivyo utaelekezwa kwenye sehemu hii na kuelewa vyema zaidi na kazi unayofanya kwa hiyo haya, haya ndiyo maswali ya ustahiki na tumeyajibu yote tukome hapa kwa sasa na tuende katika sehemu inayofuata ya kunasa maelezo ya kuwasiliana nawe kwa wakati huu sasa tuangazie maelezo ya mawasiliano na wewe kwa mfano shirika langu la kufikirika tu linaitwa images naulizwa kuhusu anwani kamili na koishi niliko nilichagua kumbuka nilichagua madagasa kwa hivyo nitashuka chini hadi hadimadagaska kisha nitaweka anwani yangu kisha nitaandika jina la mtu wa kuwasiliana naye katika shirika lako jina lake la kwanza ni njoki ngumi kwa hiyo kwa hiyo nitaandika uh, kisha nambari ya simu njo kagc kwa hiyo kamilisha kujaza hayo yote utaulizwa pia ikiwa shirika lako lina tovuti kuna wengine wana tovuti wengine hawana kwa hivyo unaweza kusema ndio ama hapana ikiwa uh, shirika langu lina tovuti nitasema ndio simagescom naulize ikiwa shirikali na, shirika na mtandao wa kijamii ntasema ndio kisha nitaandika kiungo utaweka viungo vyote tu hapo mawasiliano ni fupi mno weka tu jina la shirika, shirika halafu anwani na mhusika mkuu kwa mawasiliano nambari ya simu uh, uh, barua pepe ambayo tunaweza kuwasiliana nawe unaweka tovuti yake mitandao ya kijamii na hapo utakuwa umemaliza kwa sahimu, ya maombi haya sasa tunahitaji kujua mengi kuhusu shirika lako hapa unapaswa kutaja iwapo unatuma maombi kama shirika binafsi ama kundi la mashirika ikiwa unatuma maombi kama shirika binafsi utaulizwa maswali haya yote lakini iwapo unatuma kama shirika binafsi maswali. lakini kama kundi kumbuka kwamba ni shirika kuu ndilo linalotuma maombi kwa hiyo baada ya kujaza hapa maelezo faafu yatahitajika kuhusu kila shirika linaloshiriki kwenye shughuli hii ikiwa kuna mashirika mengine matano yanayoshiriki na basi la kwako ambalo ndilo shirika kuu litakuwa la sita na ndilo litakaloandika maelezo kuhusu mengine hayo kwa mfano mimi natuma maombi kama kundi pamoja na kampuni moja ya upigaji picha inaitwa Aquarius Images tafadhali tafadha aya hii kisha ulipe shirika kuu linalotuma maombi maelezo sahihi ni sharti shirika kuu linalotuma maombi kwa niaba yenu litoke katika mojawapo ya nchi 14 stahiki na shughuli za mradi huo zapaswa kufaidi raia wanaolengwa katika nchi za acp katika eneo hilo na, na hizo zile nchi zungumzia shirika kuu linalotuma maombi linaweza kufanya hivyo pamoja na shirika lenza kutoka nchi nyingine za kiafrika ikiwemo zile nje za zilizo nje ya zile 14 stahiki katika afrika mashariki ama umoja, na, umoja wa ulaya tumezungumzia orodha ya nchi na stahiki na kuweza kuzipatia kwenye anwani uh, na hata pia kwenye uh, miongozo utapata maelezo hayo yote hapo kuhusu maelezo tunayopaswa kuweka kuandika kuhusu mashirika tanzo katika shughuli ya kutumaji maombi utaandika majina yake muhusika mkuu katika mawasiliano na jinsi ya kuwasiliana kwa mfano mimi ni masi masai mas masai ni mwanzilishi na mkurugenzi basi tutasema mwanzilishi na mkurugenzi ni yeye na tutatoa nambari yake ya simu na kadhalika na pia naweza, kutoa, uh, naweza pia kutoa barua pepe ya mas kama hivi utaweka maelezo ya mashirika tanzu ya shirika kuu hapa pia halafu kwa vile wewe ndiye mshirika kuu unatuma maombi utajibu maswali haya kuhusu wewe utaulizwa maswali kuhusu mashirika tanzu ikiwa hatua za utumaji maombi itaendelea basi tuangalie katikana mfanyakazi mmoja wa kutu wa nzima mfanyakazi wa kutu nzima ni mfanyakazi anayefanya kazi kwa masaa machache zaidi kwa siku kwa mujibu wa mwajiri wake kazi hii huwa na faida ambazo hazipatikane kwa mfanyakazi wa kutu nzima muda mfupi ama, ama asiyefanya kazi kwa muda maalum faida hizo ni kama likizo za kawaida likizo za ugonjwa labda nina mfanyakazi mmoja kutwa nzima ambaye nafanya kazi nitaweka jina lake hapa ni mfanyakazi wangapi wa, wa kutwa nzima ambao ni wanawake nitasema, labda kama hakuna nitasema hakuna kisha hapa naulizwa ni wangapi kati ya wafanyakazi wangu wakutu wanatoka katika jamii zilizotengwa tafadhali soma kwa makini kuhusu watu wa jamii zilizotengwa ikiwa huna unajua yeyote wa aina hii basi weka idadi yao ikiwa huna basi sema huna ama kuhusu mfanyakazi wa masaa machache kwa siku utarejelea ufafanuzi kuhusu mfanyakazi wa masaa machache kwa siku huyu anafanya kazi kwa masaa machache kilinganishwa na yule ya kutwa nzima ama pia unaweza kuzingatia hali ya kazi yenyewe utakuja hapa na kusema ndio una wafanyakazi wa masaa machache utaulizwa idadi yao kwa mfano mi nao wanne kati yao watatu ni wanawake na wawili wanatoka katika jamii zilizocengwa nitasema pia shirika langu la kazi wa kujitolea wakati fulani na wakati mwingine hapana kwa hiyo nitasema ndio umefanya kazi na wafanyakazi wangapi wa kujitolea labda mi ni wawili watu wengine wana hamsini haijalishi utaandika wale wako tu je wafanyakazi hawa wanalipwa ama hawalipwi kuna wale wanaolipa wafanyakazi hawa wakujitolea na kuna wale wasiowalipa tuseme kwamba mimi nafanya kazi nao wote kwa hivyo nitabonyeza ninahitaji ni, ni, kutaji uh, watu watatu ama mashirika

kwa maneno 250 unaona maelezo hapa chini yanayozungumzia watu wanaowahudumia na mahali unakowahudumia utahudumia nani na yuko wapi jamii yako lengwa ina nafasi gani kwenye mradi huu na mradi wako una manufaa gani kwao ikiwa unataka kusema kwamba utahudumu katika nchi zaidi ya ile uliyotaja kwa mfano mimi nilitaja Madagascar ushelsheli na Mauritius nitasema hayo yote tuambie tuambie kuhusu mradi pesa hizi kidogo kuhusu ungependa kufanya nini na pesa hizi tutajia malengo ya mradi na maazimio ya ruzuku hiyo ikiwa huna uhakika kuhusu maazimio ya ruzuku hiyo bofia tu hapa na itafungua maelezo ya ziada ambayo utayaona malengo haya ambayo tulizungumzia awali kwa hivyo chagua ile inayowiana ina na yako kisha urejee je kazi ya ubunifu na utamaduni ya shirika lako itaimarishwa vipi na mradi huu haipaswi tu kuifaidisha walengwaw pekee bali pia hata watekelezaji nyie watekelezaji wa mradi huo kwa hivyo tuambie kuhusu athari za mradi wako kwa maarifa hadhira wa kuvutia watu kuleta mapato ujumuishaji na matokeo mengine ya yakimaendeleo katika shirika lako maelezo yasizidi si, ya maneno 250 ya je kazi ya ubunifu na utamaduni ya wanufaika wako itaboreshwa vipi na mradi huu utaeleza hapa kwa maneno 250 kumbuka kwamba tunakuuliza kwanza kuhusu jinsi itakavyokuboresha kisha itaboresha wanufaika wake je teknolojia kidijitali kwa, kwa mfano majukwaa chaneli app yana nafasi gani katika utekelezaji wa mradi huu utaeleza kuhusu teknolojia kidijitali kama tovuti mitandao ya kijamii mifumo ya kmawasiliano kielektroniki katika utekelezaji uwekaji kumbukumbu kumbu na mawasiliano utaeleza hayo kwa maneno 250 kwa hiyo unatueleza na kutueleza na kutueleza hayo yote hii ni fursa nzuri ya watu kushirikiana na ni wakati mwafaka watu kuwalika washirika wako hii ndio sehemu kubwa ya mchakato wa utumaji maombi na sasa angala umeshamaliza na sasa tunaingia katika sehemu ya kujua mengi sehemu kubwa zaidi ya, ma, ya, ya utumaji maombi sasa tujue mahitaji ya kibinafsi kama shirika sasa tuko katika sehemu ambayo unahitaji kujua mengi kuhusu mahitaji yako unataka kujua kuhusu fedha za mradi huu swali ni je unataka kiasi gani cha pesa katika kipindi hiki kumbuka kwamba unahitaji kutaja jumla ya fedha unazotaka katika sarafu ya euro uro kisha ikiwa utatumia sarafu ya nchi yako utabofya tu hapa ili kuzi, kuzihawilisha kwa euro utaona mahali unakotumia kwa mfano mimi natumia madasa na sarafu ya madasa ina, inaitwa ariari hivyo utazihawilisha moja kwa moja kwa euro uro hiyo tuseme ariari laki tano nitakuja tu na kubofya hapa na kuzihawilisha kisha itanipa kiasi cha pesa ninachohitaji tulieleza zaidi kwamba watumaji maombi wa ngazi ya kwanza wanaweza kupata nafasi ya eh, 3 utagundua kwamba kwenye mwongozo uliosoma kuhusu kiwango cha pesa unazoweza kuomba unataka kuomba kiasi cha pesa ulizo na ushahidi kwamba umewahi kutumia nusu yake awali kwa mfano ili kuomba pesa kiasi kilichowekwa cha euro 1030 unahitaji kutu, kutupatia taarifa za kifedha zinazoeleza kwamba umewai kutumia angalau nusu ya pesa hizi yani euro 1015 ama katika sarafu ya nchi yako I, uh, ikiwa unaomba ur 90 unapaswa kuwa umetumia angalau euro 45000 ikiwa ni laki 1080 unapaswa kuwa umewai kutumia euro 1090 kwa hiyo maelezo hayo yote yako hapa unaweza tu kubofia hapa kwenye na ujifunza zaidi mengi kuhusu ngazi hizi tatu tuseme basi kwamba mi nataka uh, euro 1090. nitaandika tu hapa 1090. kisha je, wewe na shirika nawashirika wako mtachangia pesa zote kwenye mradi huu Yaani je unaweza kutoa pesa zote kwa ajili ya mradi tafadhali usijali iwapo huwezi kufanya hivyo kutoweza kutoa pesa kwa ajili ya mradi wako hati, hakuathiri ustahiki wako wa kutuma maombi kwa hivyo usijali kwa hilo labda sitoweza kuchangia fedha kwa mradi huu mimi na mshirika wangu ambaye ni kwa hiyo ni hapana lakini ukisema ndio utasema asilimia ya fedha utakazoweza kuchangia wewe na au washirika wako kwa mfano ni asilimia tao ambazo nitasema tu asilimia tano ya bajeti ya mradi mzima je mradi wangu unapokea ufadhili wowote wa kifedha kutoka nje ikiwa sivyo ntasema hapana lakini ikiwa ndio kupokea ufadhili nitasema ndio na tena kupokea ufadhili mwingine hakuathiri mchakato mzima wa ustahiki wa kuomba pesa ikiwa utakubali ama utakataa hakuna tatizo tunataka tu kujua mahitaji haswa ni gani kisha utakuja uandiki asilimia lakini kumbuka upande wangu katika mfano huo sina ntasema hapana kisha tunauliza kuhusu mahitaji ya kujenga uwezo yaani kuunda mpango wa usaidizi utakaofaa mashirika ya ubunifu na utamaduni kama hili lenu ili liweze kustawi ni nyanja zipi za maendeleo unazohisi kwamba zinahitaji zinahitajika zaidi na wewe na, na sekta ambapo unapaswa kujenga mimi kwa kweli ningependa kujifunza mengi zaidi kuhusu kuuza vitu mtandaoni kwa hivyo inavutia zaidi tunazungumzia pia kuhusu kutuma maombi ya kifedha kwakuwa watu wengi wanahitaji kujua jinsi ya kutuma maombi ya kifedha mimi sihitaji hilo nahitaji kujua usimamizi wa kifedha kuelewa uhasibu na uwekezaji ruhusu kubonyeza yote yanayonifaa kisha sehemu ya mwisho ya mahitaji haya ni kuorodhesha mahitaji matatu makuu

yasiyoweza kukidhiwa na pesa lakini yana manufaa makubwa shirika, kwa shirika letu pongezi kwa kufika katika hatua hii ya mwisho ya mchakato wa kutuma maombi ya fedha imekuwa ndefu mno na jambo kubwa asante kwa kuendelea kuwa nasi na nakuahidi kwa kwamba tutachukulia kila maombi uliotumwa kwa makinifu mkubwa kwa hivyo hakikisha kwamba unatuma maelezo sahihi kadiri iwezekanavyo sasa ni sehemu ya kupakia stakabadhi za kuthibitisha kila stakabadhi ina mahitaji yake hapa unaulizwa kuhusu taarifa za kifedha za mwaka wowote kati ya januari 2018 na machi 2021. unaweza kuteua hadi faili tano kwa mfano nitakuja hapa kuteua faili yangu iliyoandaliwa mapema na, na hapa tuna taarifa za kifedha za Scorpion images hii ndiyo nitakayopakia na unaona hapa ni sharti hupakie angaa faili moja kwa hiyo ufafanuzi wa taarifa za kifedha ni kwamba hizi ni stakabadhi zinazotuelewesha zaidi kuhusu hali ya biashara yako na zinaweza kujumuisha taarifa kuhusu mapato karatasi za mizania taarifa kuhusu miamala ya kifedha ikiwa una vitu vingine kama taarifa za benki ama taarifa za pesa kwa njia ya simu unaweza kupata usaidizi wa mhasibu wanaweza kuandaa taarifa za mapato taarifa za kifedha za benki karatasi za mizania na taarifa za miamala ya kifedha bila shaka hiyo tumeshaipakia kisha hapa tunapaswa kupakia taarifa maalum ya kifedha kuonyesha kwamba shirika, shirika limeweza kutumia angalau nusu ya pesa linazoomba katika shughuli hii hii inaweza kuwa kwa njia mradi ama ukaguzi wa mahesabu ya shirika hiyo imetokea kwamba taarifa za kifedha ziko hapa kuna, kuna ya images. kumbuka kwamba napaswa kutumia tu vitini ambavyo tuliandaa tulianda awali halafu kuna maelezo kuhusu kampuni na hapa kuna maelezo ya kampuni ya Scorpion Images na ntaipakia tu kumbuka mifano Mifumo ya faili inayoruhusiwa ni doc, docx, pdf, na tulitoa kitini cha hizi zote katika mchakato wa maombi wa kibinafsi, maombi ya kibinafsi labda unataka kutuma maombi ya kando kama kundi kumbuka mimi nahitaji kuwasilisha maombi ya kampuni ya Chorus Photos na kupakia hapa. hapa Pia kuna historia ya mradi hapa, uh, ya mradi Images, kumbuka kwamba tulitoa kitini cha historia ya mradi awali kama vile bajeti ya mradi na pia maelezo kuhusu kampuni kwa hivyo nimepakia kila kitu hapa kisha hapa umemaliza pongezi kwa kufika mwisho wa mchakato huu wa maombi bofya wasilisha fomu ili kukamilisha shughuli hii kwa hivyo unaona inaniambia kwamba nimefaulu kuwasilisha fomu hapa utapata jumbe kwa njia ya barua pepe kuhakikisha kwamba unapata jumbe zote fuat hatua hizi unaweza kuja hapa na kufungua kiungo hiki unaweza pia kuangalia hali ya mchakato huu kwenye akaunti yako yakivyowasilishwa bonyeza hapa kwenye akaunti ya viwasilisha itanieleza kwamba nimeshawasilisha maombi ina maana kwamba tumemaliza tafadhali tena hakikisha kwamba unatafuta unatutafuta kwenye mitandao yetu kijami ya kijamii ya na pia kwenye barua pepe ikiwa una maswali yoyote kuhusu jinsi ya kujaza fomu hii usijali sana ikiwa utachukua muda mrefu tafadhali tafuta msaada ikiwa unahitaji msaada watu wanaweza kukusaidia unaweza kualika mshirika unaweza ambaye ni mlezi mlezi wako ama mtu unayemheshimu ama mtu kufanya naye kazi yani mtu unayeweza kushirikiana naye ili akusaidie kutuma maombi kuna maelezo hapa jinsi ya kupata ujumbe kupitia barua pepe ili zisiingie kwenye uh, folda ya jumbe ambazo hazisi muhimu hazihitajiki asante sana kuwa nasi kwenye video hii usioni vibaya kuzitazama tena na tena ikiwa unataka kuelewa tafadhali tutumie ujumbe ikiwa kuna tatizo tunaweza kukusaidia kila laheri katika shughuli hii ya kutoma maombi na tunatarajia sana kuyapokea kuwa na siku njema asante